in case socket yako haiwashi au haiwaki indicator kwa hivyo kwamba ina power, manake kama imeua ishia power, unaweza kufika ofisini kwetu ukanunua hii DC converter ambayo ukifunga manake inafufua socket yako inarudi katika uhai. Kama ni TV yako ya flat ilikuwa imekufa hii ya kutumia DC, hata kama ni AC ukishafunga sehemu kwa ajili ya kufufua zile voltage, basi mwenye mwenyewe anakuwa amepona. Karibuni sana.